Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Moja kati ya habari ambayo siku ya leo imeweza kutufikia katika media hii pendwa ya Bongo Choice Online bana, ni habari ya dada wa taifa Mange Kimambi. Unaambiwa hali yake haipo sawa, na hiyo yote ni baada tu ya picha zake kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonesha picha hizo akiwa hospitalini amechoka hoi, na ukiangalia hata afya yake imeweza kudhorota, yani haonekani kama ni mtu mwenye afya njema. Watu wengi sana na mashabiki wengi sana wa Mange Kimambi walikuwa wanatamani kufahamu nini ambacho kinamsumbua Mange Kimambi. Ni ugonjwa gani huo ambao unamsumbua Mange Kimambi mpaka kufikia hatua hiyo aliyoko nayo hapo. Japokuwa baada ya picha zake kusambaa, comments zimekuwa nyingi sana, watu wengi wakiwa wanamtukana Mange Kimambi kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa ubaya ni fedhea, mambo kama hayo. Mambo yametokea ni mengi sana kwa Mange Kimambi, lakini hatuwezi kumlaumu mtu anapofikia katika hatua ya ugonjwa. Hatua kama hiyo ni ya kumfariji tu na kuendelea kumtia moyo, na wala sio hatua ya kuanza kusema mabaya yake. Siku ya leo Juma Lokole ameamua kuanika nini ambacho kinamsumbua mwanadada Mange Kimambi mpaka kufikia hatua kulala kitandani kama hivyo, kuonekana katika hali ya kuugulia maumivu makali. Juma Lokole aliweza kucomment katika posti ambayo Mr. Pimbi aliweza kuiposti katika akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuposti picha ya Mange Kimambi, alafu akaweza kuandika caption yake, akawa anazungumzia ni kwa namna gani hapa duniani tunatakiwa kuishi kwa mazuri, mambo kama hayo. Juma Lokole akacomment, na comment ya Juma Lokole ni kama hiyo hapo. Ameweza kuandika akasema ana kansa ya ziwa la kushoto, ilikuwa inamtafuna, kakatwa ziwa. Juma Lokole hizo taarifa ameweza kuianika baada tu ya kuona Mr. Pimbi ameposti katika akaunti yake ya Instagram, akaamua comment ili mradi tu kuendelea kutoa utata kwa mashabiki ambao walikuwa wanatamani kufahamu Mange Kimambi anaumwa ugonjwa gani. Lakini ukiangalia afya yake haipo vizuri, tuendelee kumuombea Mange Kimambi. Hata kama alikuwa mbaya kiasi gani, alikuwa mbaya kwako, lakini bado sisi ni binadamu, tunatakiwa tuombeane, tunatakiwa tushirikiane katika ugonjwa, katika shida, mambo kama hayo, na wala sio kuanza kumuombea mwenzako vibaya, na wewe hujui kesho yako, na kifo ni fumbo. Huwezi kumuombea mwenzako kifo kwamba bora hafe, na huko ukiangalia wewe bado ni binadamu ambaye pua yako imegeukia chini, inaangalia hapo udongo, kwamba muda wowote saa yoyote Mwenyezi Mungu akipenda na wewe anaweza akakuchukua. Hivyo basi tusiendelee kumwombea mabaya, lakini jambo lililomkuta ndo hilo. Alikuwa na kansa ya ziwa la kushoto, tayari ameweza kukatwa ziwa hilo, na tunaendelea kusubiri majibu au kitakachoendelea ni kitu gani, anaendeleaje huko hospitalini. Tunashindwa kupata taarifa zake vizuri kutokana na lile sakata ambalo lilipelekea akaunti zake za mitandao ya kijamii kama Instagram kufungiwa, na sasa hivi hatuendelei kuona posti zake nyingi kwa sababu hiyo, bali tumeendelea kupata taarifa ambazo zinasambaa katika ukurasa wa Instagram kupitia picha zake zikimuonesha yupo huko hospitali. Wewe kama shabiki unalipenda kuzungumza, tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.